Mkuu wa mkoa wa Njombe mhandisi Mwenda Rubirya ameagiza wafanyabiashara kuweka vyombo vya kutupia taka kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuweka mazingira katika hali ya usafi. Mhandisi Rubirya ametoa agizo hilo wakati akishiriki zoezi la kufanya usafi ambalo kwa halmashauri ya mji wa Njombe limefanyika maeneo ya kituo cha zamani cha mabasi na kwenye soko kuu la Njombe. Mhandisi Rubirya amesema kila mwananchi ajenge tabia ya usafi, ambapo ameagiza halmashauri pia kusimamia sheria ndogo za usafi na utunzaji wa mazingira na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria wanaochafua mazingira. Serikali yetu imeazimia kuadhimisha kwa vitendo miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara au Tanganyika wakati ule. Na sisi kama mkoa tuliazimia kuwa tutaadhimisha miaka 60 ya uhuru kwa kufanya usafi kwanza leo katika ngazi ya wilaya, lakini kimkoa maadhimisho yatafikia kilele siku ya tarehe 8, ambapo maadhimisho hayo tutayafanya kule kwa Njombe eneo la Igwachanya. Niwapongeze sana wananchi kwa jinsi tulipojitokeza kufanya usafi. Lakini nirejee niliyosema asubuhi wakati tunaanza pale. Usafi ni tabia. Ni lazima tujenge utamaduni wa kuwa wasafi. Kama tunapofanya majumbani kwetu. Nimetoa mfano mdogo pale. Kwa baba haiwezekani mama akakuletea karanga mezani pale sebuleni. Unakula karanga alafu ile maganda unatupa. Unasema mama atakuja kufagia. Sio utaratibu. Sasa kwa mfano huo haipendezi hapa mjini. Wewe unakunywa maji Kituro au Chemchem, ukimaliza unatupa chupa. Unasema mkurugenzi atakuja kufanya usafi. Sio sawa sawa. Kwa hiyo sisi tujenge utamaduni wa kuweka mji wetu katika hali ya usafi. Ukinywa maji hakikisha umepata dustbin au chombo cha kutunzia uchafu, weka chupa yako pale. Umekula ndizi, ganda, weka kwenye chombo cha kutunzia taka. Chombo kitakuwa wapi? Ni lazima maeneo yote hapa mjini kila mwenye duka hakikisha na chombo cha kuweka uchafu, ili mwananchi akishatumia awe na sehemu ya kutupa uchafu. Na hili lisimamiwe na halmashauri ya mji. Tuhakikishe kila duka lina chombo cha kutunza uchafu. Na ikifika jioni unakiingiza ndani. Asubuhi ukifungua duka lako unakiweka pale pembeni. Kama una wasiwasi basi kifunge na mnyororo ili jioni ukitunze kwa chakula kinakuwa salama. Tukifanya hivyo nina uhakika mji wetu utakuwa safi. Lakini halmashauri ya mji, hakikisheni sheria ndogo tulizonazo zinafanya kazi. Naye mkuu wa wilaya ya Njombe Bi Kisa Gwa Kisa Kasongwa pamoja na katibu tawala wa mkoa wa Njombe Bi Judicah Omary na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete wamesema wako tayari kusimamia maelekezo hayo ya usafi. Alielekeza kwamba anataka katika mkoa wa Njombe yafanyike maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Wote tunafahamu tarehe 9 Disemba nchi yetu Tanzania inafikisha miaka 60, na wilaya iliyochaguliwa kufanya maadhimisho haya kwa njia ya usafi ni wilaya wapi? Njombe. Njombe oye! Bila usafi uhai wetu una mashaka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuhamasisha. Umetutoa bidhairani asubuhi asubuhi, lakini tunaona wenyewe kwamba tumefanikiwa sana. Usafi wa mji wetu ni kitu cha kipaumbele. Sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hamasa hii ambayo umeanzisha leo, tunaahidi. Na mimi kama katibu tawala wa mkoa, unasikia mkurugenzi, tunapokuwa pamoja tukiambatana na DC wetu, mwenyekiti yuko hapa, maji watu wote, tumeazimia kabisa kwamba usafi huu utakuwa endelevu. Upendo kutumia fursa hii kukushukuru, umekuja kutukumbusha ushauri wako wote uliotoa ni maagizo. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji na mkurugenzi na management yote kwa ujumla, yote yasema tutayafanyia kazi. Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi akiwemo Majaliwa Sanga na Rehema Ngozingozi wamesema kufanyika kwa zoezi hilo la usafi itapunguza uchafu wa mazingira na kutaka jitihada hizo kuwa endelevu. Jumla swala la usafi, hata mheshimiwa JPM Pindikile alisema usafi kila mwisho wa mwezi nitakiwa huwe ni usafi siku ya Jumamosi, lakini Tanzania tunapuuzia kufanya usafi. Lakini alipokuja mama naye tunashukuru kuambia kwa watu tunajitahidi bila usafi. Kweli zoezi hili nimelifurahia sana kwa sababu kiujumla mji wetu unakuwa ni msafi. Na pia niungane na mkuu wetu wa mkoa amesema hili zoezi litakuwa ni endelevu, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunalifanya. Nimefurahi sana kwa ujumla kwa sababu mji wetu unakuwa ni msafi. Tunaepukana na magonjwa ambayo ni magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu. Mnamo Disemba 9 mwaka 1961, Tanzania ilipata uhuru wake kutoka kwa ukoloni wa Uingereza, ambapo kwa mwaka huu tunaadhimisha kutimiza miaka 60 ya uhuru, na kwa mkoa wa Njombe yanatarajia kufanyika Disemba 8 katika kata ya Igwachanya wilayani Wanging'ombe. Nikiripoti kutoka mkoa wa Njombe, mimi ni Maiko Ngirangwa.